maumbile ya binadamu ni kwamba binadamu siku zote huwa hapendi mabadiliko. Hii pesa sio kuchezewa, sio kuchukuliwa ma allowance. Watu 16 wanafanya nini? Wanaenda Saudi Arabia. Fanya nini? Hajj, an annual Islamic pilgrimage to Mecca, Saudi Arabia. The pilgrimage, which lasts approximately 5 to 6 days, depending on the lunar Islamic calendar. Hajj is a mandatory religious duty for Muslims that must be carried out at least once in their lifetime by all adult Muslims who are physically and financially capable of undertaking the journey. Hajj has turned out to be a lucrative business, as every year, thousands of Muslim pilgrims apply for visas through agents working under SUPKEM to travel to Mecca in Saudi Arabia. However, the payment is now an issue of contention between a group of travel agents and SUPKEM. The agents have accused SUPKEM of misappropriating council funds. Agent, tumeambiwa na Saudi Arabia na watu wote lazima mulipe through SUPKEM. Kenya Hajj Mission, ambayo iko under SUPKEM. Tuka deposit pesa, maagent karibu 106, katua 2018. Tukalipa 2019 pia kadhalika, miaka miwili. Sasa katika hii miaka miwili, vituko vilifanyika ni vya ajabu sana. The association chairman, Hussein Sharif, has challenged the acting SUPKEM chairman, Mr. Hassan Olenado, to explain how funds were mismanaged by the council under his watch. Wajua kiongozi na chongo tazama tu kawaida. Mtu haoni, maana hajui, hana experience. Sasa ndio unaona 2018 walikuwa na 16. Kila mmoja anachukua allowance. 1,300, 2,000 dola za mfukoni, anachukua accommodation, air ticket zote zinatoka. Sasa wao hawajui kuhesabu. Tunalipa $20 za service, $20 per person. Kama una 1,500, kila haja anatoa $20 ya service tusupike mnalipa hapa. Na ingine zaipa pesa za hema kando, nyumba kando, basi kando. Sasa wao, kwa vile hawajui ile kazi, waliona hizo pesa ni nyingi, wakaanza kuzipora. Zile za kulipa kule. Kwenda kule sasa pesa za kulipa kule hakuna. 2018. Maumbile ya binadamu ni kwamba binadamu siku zote huwa hapendi mabadiliko. Binadamu hupenda kufanya kazi vile amezoea kufanya ile kazi. Na utapo introduce mbinu ya kutaka kufanya ile kazi, especially kuiboresha na kusiba loopholes, lazima upate backlash. A leaked 2017-2018 audit report obtained by Ebru TV covering three accounts, Hajj, building projects, and the main account shows that some Hajj funds were not paid through recognized avenues of transfers. The said monies were meant to settle Saudi Hajj pilgrims' account during the 2018 pilgrimage through the SUPKEM bank account. Hii pesa sio kuchezewa, sio kuchukuliwa ma allowance. Watu 16 wanafanya nini? Wanaenda Saudi Arabia. Fanya nini? Wanakodisha magari. Sisi tumekaa miaka 30, hatukua na hayo mambo yote. Kwa tunakwenda na tunarudi na maagent wanakuwa na uwezo, kwa tumefanya kila kitu sawa, lakini hakuna shida ndogo ndogo, lakini shida hizi ni kubwa sana na inaonekana tunakwenda kwenye giza. Watu wa SUPKEM watolewe katika haya mambo kabisa, kwa sababu wao wenyewe pia hawaelewani ofisini, wako grupu mbalimbali. Huwezi kutarajia shirika kama hii itume viongozi waende kusimamia mambo ya Hajj Saudi Arabia, waende na miguu. It is not possible. Lazima waende na ndege. Huwezi kutarajia watu watoke hapa waende wakalale barabarani Saudi Arabia. Haiwezekani. They have to be somewhere. Huwezi kutarajia wafike Saudi Arabia washike sahani kuomba chakula. They have to get food to eat. So kile ambayo imeweza kufanyika na watu kukosa nafasi ya kuelezwa, yale ama allowances ambao inasungushwa kwa makaratasi kwamba kuna kazi imeandikwa, hawaambii watu kwamba gharama ile ni ya nini. Because the figures may be attractive, but nobody's explaining, nobody knows or asking why was this amount paid. The auditor had noted that funds transferred to Saudi Hajj office in Saudi Arabia was typically done through the normal bank transfer.
The auditor added that 37 million Kenya shillings was sent through Dahab Shield, while another 17.5 million Kenya shillings was transferred to Alba Logistics. Kufika hapa, zile pesa zilikuwa hakuna. Kabidi walipe kitu kidogo. 2019, wakafanya the same thing. Watu walipelipa pesa, hazikuenda pesa zote. 2019, bahati mbaya, pesa zikienda through wrong channels. Zikienda kwa hawala, kwa Dhahab Shield na grupu nyingine. $545,000, 54 million. Zikienda kwa wale members wa super wako kule, kwa majina yao, kutoka kwa hawala. Sasa kuenda kule, pesa nyingine walichukua, inasemekana, tutaka kujua wamelipa nani, hawataka kusema. And then, but now, today I carry the whole burden of the audit of 2018. People have no time even of understanding what really happened and when did it happen. Yeah, being the chair, of course, I'll take full responsibility because it is my responsibility now to pursue whatever that I think was not properly done. The association chair further maintains that a number of officials from the council made unwarranted trips to Saudi Arabia and awarded themselves allowances. Karibu 70,000 USD ndio tulipoteza kwa hiyo mwaka 2018. Karibu 7 million Kenya money. Kiuchumi tumeathirika kwa sababu tumeweza kuregeshea watu pesa na kwa madeni. Limetuathiri sana katika bala hii ya tickets na manyumba pia accommodation. So that shows kwamba there is something going on. Otherwise, if everything was quiet, people should be very worried that nothing is happening. But now there are a lot of noises. That is a pure demonstration kwamba some things are happening and definitely changing. Not just happening, but changing. That is why whose toes we have stepped on are crying. The audit also shows that the current chairman was given a $10,000 loan equivalent to a million shillings from the building fund account. No efforts were made to repay the loan. Kama maagent, tumeform organization yetu, Association of Hajj and Umrah Kenya, tukienda kwa serikali kusema sasa sisi hatuna imani na SUPKEM, Kenya Hajj and Umrah Kenya. Tungependa maagent tujitegemee. Hiyo ndio lengo letu na shabaha letu. Kwa sababu haji ni mtu anakwenda haji once in his life. Na pesa yake anaitafuta kwa shida, miaka 10 anaweka face saving, miaka 30 wengine miaka 8. Usimdhulumu. Sasa hii hawa watu wanaona we making money, maji ndo haji. Haji activity will always remain in the umbrella organization, and that is the Supreme Council of Kenya Muslims, for two reasons. Number one, for coordination between the government of Kenya, Muslims, and the government of Saudi Arabia. Number two is for the security and safety of Kenyans who are going to travel. You cannot put the risk and put to individual hands 4,000, over 6,000 people, agents who are basically business people. Kwa nini wa members wa SUPKEM wengine wanaona kwamba hii kitu ni biashara? Hii si biashara. Hata kama maji wanafanya ni biashara, lakini wanajua hii ni dini. Ukidhulumu hajaji mbele ya Mwenyezi Mungu una taabu, na duniani pia utalipwa. The matter has divided the organization in the middle, with the Directorate of Criminal Investigations DCI now invited to try and settle the mess. At least 10 Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM officials are under investigations over 50 million Kenya shillings they wired outside the country. SUPKEM Acting Chairman Hassan Olenado, however, denied being investigated by the DCI over transfer of funds, saying the transaction in the accounts under probe were done before he took office. Mustafa Tobiko, a SUPKEM official from Narok, says his decision to report the matter to the investigative body was to salvage the council from individuals who have ulterior motives. Hapo ndio niliona hatua ya kwanza ya sisi Waislamu kukaa chini na kutatua. Hiyo niliona kuna upungufu na kuna fedha ambazo zilikuwa zimepotea pale, na ndio nilikuwa tunataka tukae chini tutatua maneno kama haya. But being Kenyans,
the way we are. We are very good in politicizing processes, and we shout most when things are not working, and we start using, like now, if somebody disagrees with you, there are two things somebody can shout. One is to say they raise the issue of the corruption. Olenado said SUPKEM has developed mechanisms to vet travel agents in accordance with the government requirements. Nado blamed unscrupulous travel agents for the allegation because of strict policies that he has established at SUPKEM. The current crisis adds to the number of issues facing the organization. SUPKEM is currently engaged in a court battle in which the former chairman, Dr. Yusuf Nzibo, has sued the organization over his ouster from the council. What this essentially means, our dear viewers, if the push and pull between SUPKEM and the agents persists, you as a Muslim faithful might not attend Hajj come 2020. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdiaziz Hashim, Ibru TV. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin.